na niwaombe hawa vijana wetu tuwaongeleshe. Hawana makosa, ni kukosa namna. Lakini as parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu wabombi, sote tuungane, tuongeleshe hawa vijana, tupange vizuri, ili waelewe we have a plan for them. Na mimi silaumu vijana wa Kenya. And nilisema ya kwamba hawa vijana wamefanya vizuri. Wamekuja, wamesema, tuko na maneno yetu hapa. Na walikuwa wanafanya hivyo kwa utaratibu na amani. Na walikuwa wanafanya hivyo bila ya kuchanganya na mambo ya ukabila. Which is very positive. Lakini ndani ya hapo, wakaingiliwa na watu wengine. Wale waliochoma bunge, sio hawa watoto. Sindio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals. Ambao tutawatafuta. Hawawezi kuhepa. Kwa sababu huwezi kuharibu mali ya umma. Tutaongea na vijana wetu. Tuko na mpango ya vijana wetu. Lakini wahalifu, wakora, na hawa criminals, pia tutawashughulikia. Kulingana na sheria. Hakuna vile mtu anaweza kwenda kuharibu biashara ya mwingine. Kuharibu biashara ya mwingine, kuvunja mali ya umma, kuharibu biashara, kuharibu manyumba ya serikali, kwenda kuchoma CDF office, kwenda kuchoma sijui nini. Hiyo itatusaidia na mambo yetu ya kusuluhisha matatizo ya vijana kwa njia gani? So we must separate the issues our young people are raising and the criminality of those who are looting people's shops, destroying public property. These are very separate issues and we must deal with them as they are. Mimi nitatoa taarifa leo ya kwamba mimi nataka tuongee kama wa Kenya. Yes. Mimi nataka tutatafuta, nimetatoa mpango kuanzia next week. Mimi nataka tukuje tuketi chini. Viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini, tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele. Vile mambo ya madeni ya Kenya tutafanya namna gani? Maneno ya ajira kwa vijana wetu wa Kenya, tuweke mawazo kwa meza. Yale tumepanga kama serikali, kama haitoshi, tuongezee zile zingine. Tuongee vile pia expenditure ya serikali. Tunalipa mshahara 1.1 trillion. Ya watu wafanyikazi wa serikali karibu milioni moja. Tukubaliane. Tukubaliane vile vile mambo ya expenditure ile ingine yote ya serikali. Pia tukubaliane vile tutakabiliana na mambo ya ufisadi. Ndio tupigane na wakora wote. Na tukubaliane yale mambo mengine wa Kenya wataleta kwa meza. Ndio tuweze kutatua matatizo yetu kama watu wa taifa moja kwa maelewano, kwa amani na sio kwa vita na fujo. Sisi, as a church, we have our presiding archbishop, whom we respect very much, whom we support and pray for very much. Kenya, wewe ndiyo archbishop wetu. Na sisi, hatuna archbishop mwingine. You are our archbishop in the political issues. And as a church, we are going to stand with you. We are going to pray for you. We are going to be behind you. And that is the commitment we have made as a church, all of us together, that we are going to offer you prayers and support
as you navigate the challenges you encounter during the leadership, as you lead this country, you can be assured of our prayers and support as you lead this nation. And that is why we are here, all of us, to offer you prayers and support as you lead this nation. And Your Excellency, so far so good. You have done so well. Where we found the economy of this country is not where we are. You have done a tremendous job. You have done a good job, and we thank you, and we are going to be behind you, praying for you and offering you support. The APC Church, and me in particular, wherever you require in the process of feeding this nation when it is in a crisis, we are there for you and we shall support you. Because I know if people don't talk or listen together, even if we destroy what we have, the situation will not improve. I would advise the youth, Chairman Wangwa youth, I know there are so many problems that you are going through, you and your generation, and these problems cannot be solved by destroying what we have. Let's praise, understand, stay together with your father, talk, and sort out the issues. Hiyo mambo inaishia hapo. Badala ya kuharibu what we have really relevant for so many years, infrastructures, buildings, and so many other things. Let us be guided by the Holy Spirit.